Mnamo mwaka 1960, Mwalimu Nyerere alitakiwa kuunda baraza la mawaziri kama hatua ya awali ya kuanza kujitawala, yani Tanganyika Internal Self-Government. Mwaka uliofuatia 1961, akaapishwa kuwa waziri mkuu wa serikali ya kwanza ya Tanganyika. Siku mbili zilizopita niliombwa na governor kama nitakuwa tayari kuwa waziri mkuu katika serikali mpya ya Tanganyika. Nikakubali mwaliko wake, na leo asubuhi wenzangu na mimi tuliapishwa kushika kazi zetu za kuwa mawaziri. Kwa hiyo nasema nanyi katika hali ya kuwa waziri mkuu katika serikali yenu wenyewe yenye wajumbe waliochaguliwa na raia. Kwanza napenda kuambieni, ingawa baadhi yenu labda mmekwisha kusikia, wenzangu ni nani. Attorney General, yani wakili wa serikali, ni bwana J.S.R. Cole. Waziri wa kutangaza habari ni bwana Davis. Waziri wa fedha ni Sir Ernest Vasey. Waziri wa ardhi, upimaji na maji ni Mtemi Fundikira. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni bwana Kahama. Waziri wa afya na wafanyakazi ni bwana Bryson. Waziri wa mambo ya njia, umeme na kazi ni bwana Jamao. Waziri wa kustawisha ukulima na vyama vya ushirika wa kazi ni bwana Paulo Bomani. Waziri wa biashara, kazi na uchumi ni bwana Swai. Waziri wa elimu ni bwana Oscar Kambona. Waziri wa serikali za wilaya na kazi za kuwapatia watu nyumba za kukaa ni bwana Kawawa. Na baraza hilo la kwanza la mawaziri la Tanganyika aliloliunda Mwalimu Nyerere lilikuwa na viongozi ambao aliwafahamu kwa muda. Viongozi hao walikuwa na uzoefu kiasi katika utumishi wa serikali. Wiki sita tu baada ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere alijiuzuru nafasi yake kama waziri mkuu na akaamua kutumia muda wake kuimarisha chama cha TANU na uhusiano wa wananchi na serikali yao. Ni katika kipindi hiki alipoandika kwa kirefu mawazo yake kuhusu ujamaa, uhuru na umoja kupitia makala na vitabu vyake. Mara nyingi sana nimesema naye juu ya umasikini, ujinga na maradhi. Lakini kwa kweli adui wetu mkubwa ni umasikini. Tukiweza kumshinda adui huyu, tutakuwa tumepata silaha itakayotuwezesha kushinda ujinga na maradhi. Lakini nyinyi tu mnaweza kupigana vita vya umasikini. Namwomba kila raia wa Tanganyika aape kiapo cha kuwa adui wa umasikini. Amshambulie adui huyo mahali popote atakapomwona. Ukiacha pamba yako shambani bila kuichuma, ukiwa na uwezo wa kuongeza shamba lako kwa eka moja au nusu eka au hata robo eka, lakini ukaacha kwa uvivu tu, ukiacha rutuba ya shamba lako ikaharibiwa, ikiwa shamba lako limejaa magugu na wewe hujishughulishi kuyaondoa, ikiwa unapuuza mashauri unayopewa na wataalamu wa kilimo, au hujishughulishi kuongeza elimu yako ya kilimo, au ikiwa unazurura tu bila kufanya kazi na kumtegemea mjomba au shangazi au prime minister wa Tanganyika akufanyie kazi, basi wewe ndugu yangu si adui wa umasikini. Wewe si adui wa ujinga. Wewe si adui wa maradhi. Wewe kwa kweli ni rafiki mkuu wa maadui hao. Mwaka 1962, uamuzi ulifanyika kuifanya Tanganyika kuwa jamhuri, na Mwalimu Nyerere akateuliwa na TANU kuwa mgombea wa urais. Uchaguzi huo ulimpa Mwalimu ushindi mkubwa, na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 62, yani mwaka mmoja kamili baada ya uhuru, Mwalimu Nyerere akaapishwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika.